Tuna factory za nyama huku, hatuna hizo mafactory za ngano tunatolea huku, mahindi ni sisi tunatoa hapa, hatujapata factory na hatujapata mtu wa kutuangalia masilahi yetu. Mimi naomba Kindiki akiazengie hiyo kiti, angalia masilahi ya Kenya wazima, especially Narok hapa sisi tunateseka sana. Sisi tunataka maendeleo ya kila kona ya nchi. Sasa mimi niko na matarajio kubwa sana kwa mheshimiwa Kindiki atembee kama mwanajeshi wa nchi, yani mtetezi wa wananchi, afanye maendeleo kwa kila kona ya nchi yetu. Asikue mtu wa kusema yes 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 kufuata boss wake, akisema akifanya kitu mbaya yeye anaenda tu yes yes. Akue mtu mwenye ako na msimamo, asiwe na ukapira ya kusema ati oh mimi nimetoka Chami Frank. Yawe ni wa Wakenya wote. Wache ikue vile wamefanya, lakini hadi yeye akihusika, kama atapatikana yeye na makosa na yeye ile chenye kimegonga kashawa na yeye akue mmoja wao. At the end of the day maisha ni ngumu na bado inaendelea kukua ngumu. Hao watu wameingia hapo kushughulikia tumbo zao. Saa hii hata kazi inashindikana kufanyika hapa. Mambo imekuwa ngumu, mzigo imekuwa ngumu. Naam, hayo ni maoni kutoka kwa wakazi kutoka Narok na Nakuru. Na hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan jiji hili la Eldoret, kuna wakazi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu yale ambayo yalikuwa yakifanyika kule katika juma.